Simba leo kinaanza mazoezi yake kule ya kwanza kabisa kujiwinda na msimu mpya wa mashindano 2024 2025 na muda sio mrefu tutajua kusikia taarifa kuhusiana na kikosi hicho, lakini wakati kundi la pili likitarajiwa kuwasili leo kule nchini Misri kwa ajili ya kuungana na wenzao, klabu ya Simba imetangaza kuachana na Putin. Kanute anaachana na klabu hii akiingia katika ile orodha ya wachezaji wengi kweli ambao wamepewa mkono wa kwaheri. Hivi Nasir, katika listi yako ya thank you ulimweka Kanuti? Unakumbukumbu? Asikumweka. Haukumweka? Sikumweka. Sikumweka. Usha kwa ajili ya kwenye game yake unaonekana kuna kitu kinapungua. Binafsi mimi ni mshabiki wa Kanuti. Napenda profile ambalo kuepo nayo. Box to box midfielder, ana energy ya kutosha, ups and downs, anafika kwenye matukio sana. Japokuwa na ule undava saa nyingine anapitiliza, anacheza hadi raf, lakini sio mbaya sana kwa mchezaji wa eneo la kiungo. Saa nyingine unahitaji mchezaji ambaye anaweza akacheza zile technical foul, japokuwa zingine kwa kezi na kwa sio technical foul. Sasa mguu anaunyanyua, unafika kwenye mguu wa mchezaji wa timu pinzani, tena sehemu ambayo labda hata hajalazimika kufanya hivyo. Mbali na hapo, napenda kitu kingine kwa ajili ni mchezaji ambaye anaweza akafanya run nyingi sana kwenye penalty ya timu pinzani bila ya mpira, ups and downs, ni box to box midfielder, kwa hiyo ana hiyo sifa ya kufanya run nyingi sana kwenye box ya timu pinzani, na timing yake ya kufanya hivyo ni nzuri sana. Ndio maana mushoni hapa akiwa na jezi ya Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao walilaumiwa sana kwa kukosa nafasi nyingi. Sasa kwa mchezaji wa eneo la kiungo, sio bahati mbaya kuwa unamuona kila mara anatokea kwenye sehemu za kufunga, ni kwa ajili ya timing ya run zake ambazo anazifanya kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo ya penalty box ya timu pinzani. Kitu ambacho kilikuwa kinamwangusha ni kumalizia zile movement zake. Anafanya movement vizuri, yupo kwenye eneo la kufunga, anaupaza ule mpira, ama sehemu ya kuassist anaupaza ule mpira. Ukumbuka hata mechi ambayo alikutana na Young Africans, kuna chance ya wazi alipata, alikosa. Kwenye mechi dhidi ya ASEC ugenini kule, kuna chance ya wazi vile vile alikosa. Kwa hiyo ukichukua tu Kanute, zile sifa zake za kiungo, ana sifa nzuri kweli, ni box to box, ana energy, anafika, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamwangusha kwa muda mrefu ni kumalizia movement zake, kumalizia ile mipira yake ya mwisho. Kama zile nafasi ambazo alikuwa anazipata, walau angekuwa na ratio ya kuzitendea haki hata nusu tu, sidhani kama Simba angemwacha, lakini wameona kwenye zile sifa zake nzuri zote zinaangushwa kwa ajili umaliziaji wake ni mbovu. Kwa hiyo hata kama unafanya hizo run nyingi kuelekea kwenye box ya timu pinzani, ukisha arrive kwenye box ya timu pinzani, kama mipira ambayo unaipata hapo yote unaipoteza, basi inakuwa haina faida yoyote kwa timu yako. Then angalia umbo lake lile, jinsi ambavyo alikuwa mrefu, hata kwenye set play, mipira ya kona ama mipira ya kutengwa, na uwezo kweli wa kucompete na watu hewani, akaisaidia timu yake hata kwenye engo hiyo, kwamba imetokea kona, imetokea set pieces, tutamwaga mpira hewani, jipime na wapinzani ubavu, tumia umbo lako kubwa, isaidie timu yako kufunga magoli ya vichwa. Lakini mara ngapi alifanya hivyo? Ni mara chache sana. Nakumbuka kwenye mechi dhidi ya Ahli ya AFL, kwenye yale magoli mawili ambayo Simba alipata, goli moja alifunga yeye. Kwao ana uwezo huo, lakini mara ngapi alifanya hivyo? Ama sifa yake nyingine, ana uwezo kweli wa kupiga shoot from distance, ana hiyo power, lakini mara ngapi ametumia hiyo silaha yake ya kuweza kufumua shuti kwenye umbali mrefu akaisaidia klabu yake. Kwa hiyo ni kiungo ambaye ukiziangalia zile sifa zake, ana sifa nyingi nzuri, lakini bahati mbaya kwake hizo sifa nzuri hakuwa anazitumia mara kwa mara kuwasaidia Simba. Kwa hiyo utabaki tu ile kuzungumza kwamba ana sifa hii, ana sifa hii, lakini ukianza kukaa mezani kuanza kuhesabu mara ngapi ametumia hizo sifa zake nzuri kuisaidia klabu yake, ni mara chache sana. Sasa kwa mchezaji ambaye ni foreigner, ni foreigner, sio kijana mdogo ambaye unaweza kusema labda umpe muda, labda avirekebishe hivi, alafu then ataenda kukusaidia kwenye miaka mitano sita, sio kweli. Alafu hapa mwishoni pia majeraha yakaanza kumuandama, kwa licha kwamba ana hizo sifa zote nzuri, lakini mimi binafsi siwezi kuleta utetezo wote kwamba Simba hawakustahili kuachana na huyu mtu. Kwa
alikuwa unabaki tu kusema hivyo, ana sifa nzuri lakini hazikuwasaidia Simba kwa muda mrefu, basi wameamua kuachana naye. George, kwa namna ambavyo wamefanya maingizo Simba, Kanuti kuondoka, hajapata hasara? No, sidhani kama ni hasara kwa sababu ameshamtumia kwa miaka takriban miwili. Kwa hiyo wamekiona ambacho wanaweza kukipata kutoka kwake na wameona pengine hakitoshi. Lakini kwa taarifa za uhakika kabisa, Sadio Kanuti alikuwa bado ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuendelea na klabu ya Simba. Na alisharudi Tanzania kwa ajili ya kuanza kambi na na klabu. Ni maamuzi ya dakika za mwisho ambayo yamebadilika. Mara baada ya kuona kwamba wamesajili wachezaji wengi katika eneo hilo la kiungo. Ukiangalia sasa hivi Simba, ukitaja idadi ya wachezaji ambao wamewasajili katika eneo la midfield, kidogo wako wengi. Alafu Kanuti mkataba wake umetamatika, na unajua wachezaji wa kigeni idadi iko 12 tu. Unaelewa? Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimemuondosha ni kuwa mchezaji wa kigeni, kwa sababu namba lazima ibaki 12. Na maingizo ni mengi. Na ukiangalia katika eneo la midfield, wachezaji wa Simba ambao wameongezewa mkataba mpaka sasa ni Mzamiru peke yake. Umeelewa? Fabrice bado ana mkataba. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuachana na Fabrice kwa sababu bado ana mkataba. Kwa hiyo the easy target ni Sadio ambaye mkataba wake tayari umeshamalizika. Kwa hiyo ndio reason why Sadio kapewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba, kwa sababu haikuwa ngumu, hana mkataba, mkataba wake umeisha. Kwa ilikuwa ni swala la kufungua mazungumzo kwa ajili ya mkataba mpya. Lakini unfortunately, kutokana na mwingiliano wa hivyo vitu, lazima wa balance vitabu vyao. Kwa hiyo kafara ikawa imemwangukia Sadio Kanuti. Sasa tukirudi katika swali lako la msingi, kama kuna hasara yoyote, bado sioni, kwa sababu nilidhani kwamba wanahitaji upgrade ya Sadio Kanuti, kwa sababu wameshakuwa naye kwa misimu miwili na haija prove kuwa inaweza inatoshea kwa wao kupata kile ambacho wamekuwa kikikosa kwa muda ya takriban miaka mitatu. Kwa hiyo katika miaka mitatu ambayo Simba imekosa mafanikio, miwili ndani yake Kanuti alikuwepo. Umeelewa vizuri? Yes. Ndani yake miwili Kanuti alikuwepo. Kwa hiyo ni wazi kwamba walikuwa wanahitaji upgrade. Umeona? Upgrade ya Kanuti ili waweze kufikia kule wanapopataka. Sasa swali la msingi linabaki, je, waliokuja ni upgrade ya Kanuti au ni sawa na Kanuti? Kwa hiyo kama watakuwa wameleta upgrade ya Kanuti, nadhani hapo itakuwa. Kanuti ana misimu mitatu Simba. Ana misimu mitatu. Maana yake ndani ya hiyo misimu yote mitatu alikuwepo. Umeona? Kiwa anachezea timu ya Simba, na weakness yake kubwa ilikuwa ndio hiyo. Wakati fulani anaweza akawafanya mkao wanyonge muda wote kutokana na maamuzi atakayoyafanya. Ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ni short temper. Maybe lakini mwingine ni kama style yake tu ya kucheza. Yaani kuna wachezaji wanacheza akiwa aggressive sana, hawana break. Yaani hana ile kujizuia kwamba hem ngoja nirudishe huu mguu. Akienda ndo ameenda. Kwa hiyo sio tempo kwamba hawezi kuchange gear angani kwamba alikuwa anataka nipeleke yani, mguu hivi. Anacheza na ile akienda ameenda. Hana ule ustaarabu kusema hem ngoja nitulie hapa kwa. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio short temper, lakini hana ile kujizuia. Ni kama alivyo Waspaz yule Christian Romero. Red card ya mda wote, yani akifika anafika, hana ile kwamba ngoja nitulie kwanza hapa, akipeleka mguu aurudishi. Wewe tofauti na Postcodes. Postcodes mimi sijamuona hivyo. Haujamuona. Job. Postcodes tabia zake na mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa nakula kadi. Usifananishe. Sifananishi kwa ubora, ila nafananisha character fulani hivi kama hizi za yani kupewa kadi yeye. Jambo la kawaida. Jambo la kawaida. Afu Sadio mbona hakuwa mkorofi hivyo? Kadi nyekundu kafika hata 3 au 4. Unajua kadi nyekundu, kadi nyekundu kwenye ligi yetu. Mimi nahisi nyingine waamuzi wanaogopa wachezaji wa Simba na Yanga. Lakini kuna wachezaji kwenye hizi Simba na Yanga, kama ingekuwa inatendeka kweli haki, wangekuwa na red card nyingi sana. Lakini pia Kanuti amepumzika mechi nyingi sana kwa kadi 3 za njano za fulizano. Ilikuwa ikimalizika mechi bila yellow card nadra sana. Sasa akishachukua hiyo yellow ya pili muamuzi atoi. Anamaliza. Sisi wapo Simba na Yanga kwani mchezaji wa Simba. Bana, wakati kikosi tayari cha Simba kimefika na leo kinaanza mazoezi yake kundi la pili.
linatarajiwa kuwasili, limetarajiwa kuwasili hivi leo. Semaji la Kafu Ahmed Ali: tunakusudia kuwapokea msafara wa pili ambao una benchi la ufundi wote na baadhi ya wachezaji ambao walisalia Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba hadi kufika mchana wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi litakuwa tayari limeshakanyaga katika ardhi ya Misri na kwa pamoja kuanza programu ya mazoezi kuelekea katika maandalizi yetu ya pre-season. Jina la Lawi bado limekuwa likileta utata. Vipi naye atawasili kambini? Nimeshaelezea sana kuhusiana na Lawi. Nasema ya kwamba Lameck Lawi hajaripoti kambini na swala lake litakwenda kuamriwa katika mamlaka nyingine hizo. Kwa upande wa Valentino Mashaka, mmemalizana vipi na Geita? Valentino Mashaka muda huu nazungumza nawe anakula maepo hapa Ismailia Misri. Ana furaha kweli kweli kujiunga na mnyama. Kama kuna jambo lolote kati ya Valentino Mashaka na timu yake ya zamani ya Geita Gold, ama Geita Gold wana mashaka yote na Simba Sports, basi jambo hilo litakaa, litazungumzwa na kuona namna gani linamalizwa kwa ustawi wa pande zote mbili. Lakini Valentino Mashaka amesafiri na kikosi cha Simba, anaendelea kula mema ya Simba na kila kitu kiko sawasawa kwa upande wake. Kwa mwenendo huo, mmeshamaliza kushusha mashine na sasa ni kazi ya maandalizi ya msimu mpya. Mashine kama zimesalia zitakuwa chache chache kidogo za kujazajazia mipango, lakini thank you bado zinaendelea. Leo tumetangaza rasmi kuachana na kiungo wetu shoka Sadio Kanuti ambaye amedumu nasi kwa muda wa miaka mitatu. Amemaliza mkataba wake na jopo letu la wataalam wameona hakuna haja ya kuendelea naye tena kwa misimu ijayo, na kwa mantiki hiyo hatutamuongezea mkataba mpya Sadio Kanuti, na anaondoka rasmi Unyamani kwenda kuangalia changamoto nyingine. Nam ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Amejibu majibu vizuri sana na nimependa neno alilotumia, tumeachana na kiungo shoka Sadio Kanuti, kiungo shoka kwa shughuli ambazo kwa anazifanya. Unalijua shoka wewe. Lakini amejibu kuhusiana na Lameck Lawi halikadhalika Valentino Mashaka. Valentino Mashaka hawa ni wachezaji ambao Simba walitangaza kwa sajili. Ndio. Mashaka tayari yuko kule anakula maepo. Anatuambia yuko hapa anakula maepo saizi. Ndio. Hana shaka yoyote, wakati Lawi yeye hatima yake sasa itabaki. Lawi yupo kosti. Lawi yupo kosti. Jana alikuwa anashuhudia mchezo wake Coast pale katika uwanja wa KMC. Alikuwa mtazamaji. Alikuwa mtazamaji kwa jukwaa, na kwa mujibu wa Risabri, afisa habari wao. Yes, alisema kwamba alichelewa tu training na ndio maana hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye mchezo, lakini bado yupo Coast na mezani kwa Coast kuna ofa nyingine ambazo wanazisikiliza kwa ajili ya Lawi na Simba. Situation ilivyo, huyu ni mchezaji ambaye Simba wasifikiri kwamba kama wao hawatakiwi, yani wao si hawapendi watu fulani labda, yani wao waone kwa bado wadogo. Coast nao wazao, hapana. Na sisi ni wakubwa. Na sisi ni wakubwa pia. Tunatakiwa kuheshimiwa tunapokubaliana kufanya jambo lifanyike. Ndio wamepiga chini ofa kama tatu hivi. Mbili before anasema za hapa hapa Tanzania, wakaipokea Simba kwa sababu ilikuwa kubwa. Kwa hiyo baada hapo Simba kulegalega kwenye wao kukamilisha deal, kwa hiyo wamempangua naye na wanasikiliza ofa nyingine. Lakini ndani ya Simba wao wanachohisi ni kwamba Coast walivutiwa zaidi na ofa kutoka Ubelgiji, ndio maana waka cancel ofa yao. Lakini wao walikuwa tayari washafanya mazungumzo wao na Coast, wao na mchezaji, vitu vimeshamalizika. Ilikuwa ni swala la kumalizia tu kuweka mpunga huo swala lisha. Wekundu wa Msimbazi, Simba hapo jana wameweza kumpa mkono wa kwaheri mchezaji wao Sadio Kanuti alimaarufu kama Putini, hataweza kuwepo kwenye sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024, msimu 2025. Hii ni mara baada ya Sadio Kanuti kuhudumu takriban misimu mitatu akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanuti yuko na Simba tangu msimu 2021,
2022 akitokea klabu ya Al Ahly Benghazi ya Libya, na mkataba wa Kanuti umemalizika rasmi, na baada ya mazungumzo ya pande mbili wamekubaliana kutokuwa pamoja au kuendelea kucheza na kushiriki kwa naye Putin kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you ya Sadio Kanuti ni moja kati ya thank you ambazo zimeweza kutoka zikihusisha wachezaji kadhaa ambao tayari wamepewa thank you kwa Simba. Ilikuwa muda mrefu sana Simba walikaa bila kutoa thank you mara baada ya kutambulisha wachezaji wapya wa kutosha. Thank you ya Sadio Kanuti inaungana na thank you ambayo ilitolewa ya Luis Jose Mixon. Thank you ya mchezaji Saidon Tibazonkiza, bila kusahau Chama ambaye hakupewa thank you, lakini yeye aliweza kuwapa wekundu wa Msimbazi Simba thank you kunako kikosi chao. Lakini bila kusahau Hino Kinonga Baka ambaye yeye aliweza kuuzwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi pia naendelea, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na Sadio Kanuti Putin, kwamba ilikuwa ni muda sahihi kwa Simba kuweza kumwachia Putin kunako kikosi chao. Yote hayo yanatazamwa, kila mmoja na mtazamo wao. Wapo ambao wana support Simba kuweza kumwacha Putin kutokana na kila ambacho alikionyesha. Yuko misimu mitatu ambayo Simba ndani ya misimu hiyo mitatu hawajafanikiwa kupata mafanikio yoyote ndani ya misimu hiyo, hali kizidi kuwa mbaya kwao, hivyo hakuwa na mchango mkubwa zaidi kunako kikosi cha Simba. Hivyo ni maamuzi sahihi kwa Simba kuweza kumuacha. Lakini swali linauliza, je, wachezaji ambao wamesajiliwa kunako hicho kikosi watakuwa ni wachezaji sahihi kuweza kupita kiwango alichokuwa nacho Sadio Kanuti? Ni maswali ya kujiuliza. Lakini kubwa zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba wako Ismailia Misri kuendelea na kambi yao huko, na mambo mazuri yanaendelea kwa upande wao huko Misri. Kila kitu kinaenda kama ambavyo kimekusudiwa kuweza kuenda, na timu ya pili ambayo ilitarajiwa kwenda ya benchi la ufundi tayari imekwisha kuwasili huko Ismailia Misri kuweza kuungana na wachezaji ambao tayari walikuwa wamekwisha kufika huko, ili zaidi kuweza kutengeneza combination nzuri kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 na 2025. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.